Karibu katika mwendelezo wa video zinazohusu namna ya kutengeneza beat katika FL Studio, na leo tunakwenda kureview beat ya Ashua iliyofanywa na Zuchu pamoja na Ft Mbosso. Lakini kabla sijaendelea nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza unakutana na video zangu, usisahau kubonyeza alama kusubscribe pembeni na alama notification ili kupata taarifa kila nitakapokuwa na upload video mpya. Bila kupoteza muda, tuende moja kwa moja kwenye beat yetu. Tempo nimetumia 99, lakini si vibaya unaweza kujaribu 98 na 100 ili kupata tempo ambayo iko sahihi zaidi. Cha kwanza kabisa ukipiga, nitaanza kupiga melody ambayo ndio imesikia kwa muda mrefu sana. Nitakuja kwenye FL key, nita click piano roll, baadaye nitaanza kwenye key G. Kwa hiyo nitakuja kuweka hapa na note yangu nyingine itakuja kwenye B na note yangu nyingine itakuja kwenye D. Mzunguko mzima utaenda hivi. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaziselect hizi zote, nitaziduplicate mpaka hapa. Huu ndio utakuwa mzunguko wa kwanza. Mzunguko wa pili nitaselect zote hizi, nitakuja kuweka kwenye note A. Kwa hiyo mzunguko wa hizi zote utakavyokuwa utakuwa hivi. Kwa hiyo huo ndio mzunguko wa hiyo melody. Kwa hiyo nitakachokifanya kingine, nitaimute hapa FL key, nitakuja kuicopy, nitakuja kuipaste kwenye silence 1. Unachokisikia ni sound basic ya silence 1. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitaanza kugenerate sound ninayoitaka. Cha kwanza kabisa nitaselect hapa sine wave, baadaye nitakuja kupandisha mpaka sauti mpaka 4. Kingine ambacho nitakuja kukifanya, nitakuja kupandisha hii hapa release, baadaye nitakuja kuishusha sustain, nitakuja kuipandisha decay, na sound ambayo nitakuwa nimeipata ni ya hivi. Kwa hiyo hiyo ndio sound ambayo nilikuwa naitaka. Sasa kingine ambacho nitakuja kukifanya hapa ili niendelee kuiboresha sauti yangu, nitakuja kuongeza tena wave 4 nyingine huku ambazo nimechagua ile sine wave, lakini ya sasa hivi nitakuja kushusha octave moja chini. Unaona kama imeadi kitu kama base hivi. Kwa hiyo nitakachokija kufanya, kwa sababu ni base, nataka nipunguze sauti, nitakuja kuipunguza sauti mpaka mita fulani hivi hapa. Lakini kingine naweza nikajaribu kutoa trigger hapa tuone inavyo sound. Nafikiri hiki ndio kitu ambacho naona mimi kina sound vizuri. Lakini kitu kingine ambacho nitakuja kukifanya hapa, nitakuja hapa kwenye low pass, nitaselect low pass. Resonance kidogo, baadaye unaweza kupunguza kidogo hii hapa. Kingine ambacho nitakuja kufanya ni kwenye modulation envelope hapa. Nitakachokifanya, nitaipandisha hii hapa release mpaka hapa, nitakuja kuishusha hii hapa sustain, nitakuja kuipandisha na hii hapa decay. Baadaye nitakuja kuselect hapa cut off AB. Nitaongeza sauti hapa kulingana na saundi ambayo naitaka mimi. Mpaka hapo mimi nafikiri angalau kidogo. Nitakuja hapa na kwenye part B, na vile vile nitakuja kuselect sine wave, lakini safari nitaweka voice moja. Baadaye nitakuja hapa kwenye modulation envelope ya pili, nitaselect pitch B kwa sababu niko upande B huu. Kwa hiyo nitakachokuja kufanya, ndai solo ili niweze kujua ninachokifanya ni kitu gani. Kwa hiyo ukisikiliza sasa, ambacho nitakuja kufanya, nitakuja kucopy hii hapa envelope ya huku mwanzo, nitakuja kuipaste hapa. Utaona tumepata saundi ambayo inafanana na ile ya kwanza. Kwa hiyo nitakachokifanya sasa, nitakuja pia kuishusha octave kama 2 hivi. Baadaye nitakuja kuishusha hii hapa sustain, nitakuja kuipandisha hii hapa kidogo sana hii decay na kuiongeza mpaka hapa. Unaona tumepata kitu kama kick hivi. Sasa hiki nitakachokifanya hapa, nataka nipate sound kama ya drums ambayo inaweza kaungana vizuri na hii melody ya kwanza. Kwa hiyo nitakuja kuansol, baadaye nitaiachia ili niweze kuzimechisha vizuri.
kulingana na muda naweza nikaishia hapa, lakini kuna vitu vingi sana unaweza ukavifanya kwenye hapa silence one na kupata saundi ambayo iko ni bora zaidi. So baada ya hiyo saundi nitakachokifanya kingine, nitakuja kwenye duplicate mara mbili. Nitakuja kupiga kitu kingine ambacho ni kama kimelodi fulani hivi cha kujazilizia hapa. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye G ya juu. Nita click hapa. Nita click kwenye B. Nita click na kwenye D. Ni kama hii hapa ya kwanza, lakini safari hii iko tofauti kidogo. Nitakuja kuzipunguza hizi ukubwa, lakini nitakuja nitabonyeza Alt na U ili kupata saundi hii hapa. Baadaye nitakuja kufanya kitu kama hiki hapa. Nataka saundi kama hii itokee hapa. Kwa hiyo nikiaccept utaona inakuwa hivi. Sasa ukiangalia hii ina saundi kidogo kama robotic fulani hivi. Nitakachokifanya nakuja kupunguza hizi hapa velocity hapa chini. Kwa hiyo nikipunguza hizi velocity, utagundua hamna chochote zinachofanya hii velocity. Sasa nitakachokifanya hapa, nitakuja huku kwenye hii silence one ya pili, nitakuja hapa kwenye hii hapa kwenye hii misk 1. Nitaselect source ambayo ni velocity. Baadaye nitachagua hizi velocity control kitu gani. Nitachagua volume A, B. Baadaye nitaanza kucheza na hii hapa mpaka nihakikishe velocity za kule zinafanya kazi vizuri. Nikipunguza huku, kwa mimi naona hapa ina saundi angalau kidogo. Baadaye nitakuja kuiselect hii yote, nitakuja kuipiga tena kwenye A hapa. Kwa hiyo ukisikiliza yote kwa pamoja itakuwa hivi. Kingine ambacho nitakuja kufanya, nitakuja kupiga strings. Nitakuja hapa kwenye piano roll. Baadaye nitaanza kwenye G kama kawaida. Nitapiga kodi, nitakuja hapa na hapa. Kwa hiyo baadaye nitakachokifanya, nitakuja kujazilizia noti hizi za chini. Kwa hiyo kilichotokea ndio hiki hapa. Sasa kwa sababu hii hapa inalia melody za juu kidogo, nataka iwe na kabezi fulani hivi, nitakuja kuishusha octave moja chini, itakuwa hivi. Baadaye na hii nitakuja kuifanya vile vile kama nilivyoifanya ya kwanza, nitakuja kuiweka mitaa fulani hivi hapa kwenye A. Ukisikiliza zote zitakuwa hivi. Baadaye nitakuja kupiga kodi za kawaida, ambapo nitaanza na hapa, nitakuja na hapa, na kijazilizia itakuja hapa, itakuja hapa, itakuja hapa, na hii itakuja huku. Unaweza kaongezea bass kidogo. Kwa hiyo kingine ambacho nitakuja kufanya, nitakuja kupiga drums. Nitaanza hapa ya kwanza. Nitakuja kuicopy hii hapa, nitakuja kuipaste na hapa chini. Kiki itakuwa simple sana. Ya kwanza itakuwa hapa. Hizi hi-hat itakuwa ni rahisi sana, unazipiga tu kwa kuzifuatisha haraka haraka hivi. Lakini tukija kwenye bass nitakachokifanya, na penyewe nitafuata mzunguko wa hii kodi.
Kingine ambacho nitakuja kufanya, nitakuja kupiga konga hapa kidogo. Sasa ukiangalia kwa haraka hii beat yako, kuna kwenye hii kick haisikiki vizuri, na kuna vitu vingine kama vyenye bezi sana havisikiki vizuri. Sababu ni kwamba hii hapa iko kwenye bezi na hivi pia vyote viko kwenye bezi. Kwa hiyo nitakachokuja kufanya, hii ndaweka kwenye track 1 na hii hapa ndaweka kwenye track 2, lakini zote nitaadi EQ. EQ ya kwanza ni hii hapa, nimekata low frequency, na EQ ya pili ni hii hapa, na yenyewe nimekata low frequency. Hakuna cha ziada nilichokifanya hapo. Ukisikiliza itakuwa hivi. Basi kwa leo mimi niishia hapa mpaka siku nyingine, lakini nikukumbushe kama ndio mara ya kwanza unakutana na video zangu, basi usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni na kubonyeza alama ya notification ili kupata taarifa kila nitakapokuwa na upload video mpya. Thanks for watching. See you.